MP wa Pwani. Huyu hapa saini mheshimiwa, mheshimiwa Muthama wa kutoka Lamu West. Wapi nduru za mheshimiwa Muthama? Watu wa Kinango mupo? Haya nipungieni mkono hivi. Salamu za baba zipo huko? Asante sana. Karibu sana mheshimiwa Raila Amoro Odinga hapa Pwani na hapa Kinango. Mimi kwa majina naitwa Stanley Muthama, ni mjumbe wa Lamu Magharibi. Mheshimiwa Amoro Odinga, mnajua nyinyi wa Pwani, mkiwemo nyinyi watu wa Kinango, matamanio yenu kwa miaka mingi yamekuwa ni mpate kiongozi anaye waenzi, si ndio? Na mheshimiwa Amoro Odinga akiwa na kinara mheshimiwa Hassan Ali Hassan Joho, si leo si jana, tangu mwanzo amekuwa mstari wa mbele, na sisi wa Pwani tunampenda mheshimiwa Amoro Odinga, ni kweli? Lakini hivi majuzi kumejitokeza mtu ambaye anataka kuwagawanya nyinyi wa Pwani, awatoe kwa ile azma mmekuwa nayo kwa muda mrefu, awagawanye, kura zenu zipotee. Huu ni wakati wenu na wetu sisi wa viongozi wa Pwani, tuungane tuwe kitu kimoja, tumpate mheshimiwa Rais Amoro Odinga akiwa niwe rais wa jumatano wa nchi hii ya Kenya. Na hiyo haingeliwezekana kama mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta hawangelishikana na mheshimiwa Raila. Sasa zile kura zilikuwa zinapotelea huko Mlima Kenya, na zile za Pwani yote na ya Western tuweke pamoja, tumpatie mheshimiwa Amoro Odinga, na tunamuomba vile wametembea na mheshimiwa Ali Hassan Joho, watembee na yeye ili tuweze kuwa na mtu wetu katika meza ya kitaifa. Kwa hayo mengi asanteni na Mungu awabariki. Jamani, makofi ya mheshimiwa wa Jubilee kutoka Lamu. Ni azimio, si azimio? Azimio inawezekana, haiwezekani? Jamani, sasa hii nafurahi kumuita dadangu mkubwa. My best sister. My biggie sister wa kutoka Pwani, Likoni constituency. Mama wa nguvu, jike la simba la jike wa Pwani, Mama Mishi. Kinango hoye! Similani ya Kinango.